Basi watazamaji, tunawaletea picha hizi moja kwa moja kutoka jiji la Nairobi, jiji kuu la nchi ya Kenya na mojawapo ya majiji makubwa zaidi barani Afrika. Tuko katika barabara ya Nairobi Expressway ambayo inaunganisha eneo la Mlolongo kusini mwa Nairobi na eneo la Westlands. Jumba la UAP ambalo ndo jumba refu zaidi Nairobi, ndo hilo la tokea kwa upande wa kulia. Tunapita kwa haraka sana katika jiji la Nairobi, yani Central Business District. Tunapozidi kukaribia eneo la Westlands, tunaona jumba la GTC likijichomoza pale kwa madaha kabisa. Jumba la pili kwa urefu jijini Nairobi, ambalo pia hoteli ya kifahari kutoka Marekani JW Marriott inapatikana. Hali ya hewa pale nayo tunaona inapendeza mno. Mawingu meupe kama theluji yamejipanga kistarabu. Mara nyingine jumba la GTC linajinadi vizuri sana pale, huku hali ya anga ikionekana kuwa shwari kabisa. Pilka zetu zinatupeleka tena hadi pale maeneo ya Bunyala Road, kama mnavyoona kwa picha zenu. Tunamalizia ziara zetu katika njia Likoni tukielekea maeneo ya Eastlands. Basi watazamaji, asanteni kwa muda wenu. Tupatane tena kwa mara nyingine tunapoendelea kuonyesha maeneo mengine ya jiji la Nairobi.